Tena, viongozi kutoka mirengo tofauti ya kisiasa wameendelea kutofautiana kuhusu matarajio yao ya ripoti ya tume ya maridhiano almaarufu BBI. Wale wanaoiunga mkono wakiwashutumu wenzao kama wanaotaka kuleta mgawanyiko baina ya Wakenya na wale wanaoipinga, wakisema ni lazima ripoti hiyo iangazie masuala yanayowagusa Wakenya mbalimbali na kuongeza nyadhifa za uongozi. Sisi wote tunataka kwa heshima tujadiliane kama Wakenya, tutafute suluhu ya yale mambo ambayo ni changamoto kwetu tukipeleka taifa letu mbele, na ya muhimu kwa haya mambo ni mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunataka ndani ya BBI tuwekewe bei ya maziwa hapo ndani, hapo ndani. Bei ya kahawa tuwekewe hapo ndani. Bei ya majani chai tuwekewe hapo ndani. Kama ungekuwa na maoni mzuri, kwa nini hukuenda huko utoe maoni yako? Ukisikia mtu anasema kwamba tunangojea ripoti ndio tujue cha kufanya, unajua huyo ni mtu wa kupinga BBI. Kama wanataka BBI endosiwe na kila mtu, warudi mashinani. Niona mtu anasema ati anangoja kusoma, ujue huyo mtu ameogopa masuala ya corruption itamfunga kwa hiyo ripoti ya BBI. The politicians should just be sober enough and vote for what is best for our country, not personal interests. On the day of receipt of this report, make it a big ceremony. Call all leaders, show statesmanship and leadership that indeed BBI is about the people of Kenya.